And our religious leaders in Bungoma County have opposed a Senate bill outlining radical measures to curb religious excesses and extremism, coming in the wake of a damning report on religious practices in Kenya. Speaking in Bungoma town, the religious leaders from Western counties have questioned the bill presented by Senator Danson Mungatana. They argue that it threatens freedom of worship, full of vagueness and lacks understanding of the constitution and law, while suggesting that it should not be discussed in parliament. The religious leaders have, however, expressed support for the findings of the Committee on Religious Practices in Kenya, which was shared by former Gashoka MP Mutava Musimi. Walio itimu, na tukaona ya kwamba hiyo bill iko na makosa mingi sana. Ntozari nyingi na zizi zote tumekataa. Tukasema hiyo bill isiweze kuona lango la Senate ama popote pale ambayo inaweza kupitishwa ikafanywa sheria. Tunakataa tena kwa maana bili hii haipatii, hairuhusu kanisa kuhubiri Injili vile ilivyo. Kesi ya mtu mmoja ama makosa ya mtu mmoja haiwezi kuchukuliwa makosa ya kanisa lote.